tunachokisikitisha sana na ndio maana leo tumejitokeza hapa ni Papa Francis kutoa kauli yake kuunga mkono LGBTQ, ya kwa kuwa mahusiano ya jinsia moja wasipigwe vita bali wabarikiwe, na amewaamurisha maaskofu wasiwafukuze wabariki. Hili limetusikitisha sana. Maana ya kubariki ni kumaanisha kesho tutaambiwa ya kwa kuwa kanisani kutakuwa mume na mume watakubaliwa kuoana kesho. Hili ni jambo ambalo kwamba limetuhuzunisha sana kuona jambo kama hili, kiongozi mkubwa wa dini kama huyu anaweza kutoa kauli kama hiyo. Kwa nini tuseme hivi? Angalitumia neno waombewe wabadilike, ingelikuwa ni neno lugha ambayo kwamba inakuwa na ufasaha zaidi kuliko hili alilozungumza. Tunaangalia nidhamu au tabia shetani, tabia chafu. Kwa hivyo kuna msemo unasema shetani ya mtu ni mtu. Basi wanazungumza yote hayo na kuyalalisha masuala hayo, yani kuwalalisha wanaume kwa wanaume, basi yote ni kazi ya shetani, ni kazi chafu zaidi. Kwa hivyo mimi niliamua kuwajumuisha wanafunzi hawa ili kuwafundisha nidhamu nzuri ambayo kwamba itakuja baadaye kuwa affect na makauli za watu ambao wanafanyaje, wanapoteza watu katika kauli zao. Hii ni aibu, na wallahi watu wanajua kuanzia kwa Biblia mpaka kwa Qur'an inaongelea mambo ya kaumu Lut, ya jinsia moja. Sodom na Gomora ilibadilishwa juu chini kwa sababu ya kitu kama hiki. Jamani wazazi, tuongee na watoto wetu. Tuwazungumzie tutetu kuhusu mambo haya. Hakuna saizi mtoto mwenye hajui chochote. Watoto saizi wanazaliwa na akili kubwa sana. Mashaallah, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tuongeleze watoto, tuwaongeleshe. Mwambie mtoto yako, hata mtoto kuguza hivi advice si mjui, nikamshtaki. Msipoambie watoto kuhusu maneno, kuna watu wanatumia advantage huko nje, wanaambia watoto wetu mambo ambayo hayafai. Na wanatumia watoto wetu kesho, unakuja kwanza kujiuliza nilikosea wapi, ambapo mzazi ulikuwa na uwezo wa kumweleza lakini haukuwa nayo. Lakini tunakemea kabisa, na sisi Afrika hapa tunaongea Afrika, hata sisi tuongee kama Waislamu kwa